mito na pesa ambazo kuna. Ndio basi kuna mali hapa nimeleta katundu hapa. Niache basi. Unajua kiko mimi nakusupport wewe. Kama yeye amekupiga kwa heshima, uwa baba. Hii simu ni yangu. Wamekuja watu wamepanda pikipiki walivyonipola kama movie. Pamoja unakumbuka ulinipiga gagu kongongo la hapa mkononi. Mimi kusamemi ila huku usirudi. Kama ni masiara au ni masinini utaona mwenyewe sasa hapo.